Bwana Yesu asifiwe, mwana wa Mungu. Ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo. Ni furaha yangu kuwepo tena darasani leo katika darasa letu huru la neno la Mungu. Na nikukaribishe katika mwendelezo wa somo letu la mapambo kwa mtazamo wa kibiblia. Na leo tuko sehemu ya 9. Ni imani yangu kwamba umekuwa ukifuatilia vipindi vyetu, na kama ni mara yako ya kwanza nikukaribishe tu pia upate nafasi ya kuvipitia vipindi vya madarasa yaliyopita. Leo tutagusa vifungu vichache pia kwa mtazamo wa kuvichambua au kuvitafsiri. Tuna kifungu cha Yeremia sura ya 4 mstari wa 30 kinachotumiwa na watu wa kundi A wanaodai kwamba kifungu hicho ni moja ya vifungu ambavyo vinakataza mapambo. Na watu wa kundi B ni watu wanaokuja na ufafanuzi wa mstari huo. Wao wanaamini mstari huo hauelezi au haupo ili kukataza mapambo, kwa kuwa wao wanaamini mapambo si dhambi na wala mapambo hajawahi kuwa katazo katika Biblia, na wala hakuna hata andiko katika Biblia linaloonyesha katazo la mapambo. Hivyo ni vizuri wewe na mimi kae mkao wa kula wanasema kupitia huu mstari, na nafasi kituruhusu tutaweza kupitia na mistari mingine pia tuone nayo inasemaje. Hivyo tuanze na kifungu hiki cha Yeremia sura ya 4 mstari wa 30. Tuone huo mstari unasemaje. Anasema, na wewe utakapotekwa utafanyaje? Ujapojivika mavazi mekundu, ujapojipamba mapambo ya dhahabu, ujapojitia wanja machoni, unajifanya kuwa mzuri bure tu. Wapenzi wako wanakudharau, wanakutafuta roho yako. Haya ni maneno ya nabii Yeremia kwa binti Yerusalemu, au ni maneno ya nabii Yeremia kwa taifa la Israeli, akimwambia, na wewe utakapotekwa utafanyaje? Neno hilo naomba ulishike vizuri. Na wewe utakapotekwa utafanyaje? Ujapojivika mavazi mekundu, ujapojipamba mapambo ya dhahabu, unajitia wanja machoni, unajifanya kuwa mzuri bure tu, kwamba wapenzi wako wanakudharau na wanakutafuta roho yako. Kifungu hiki watu wa kundi A wanasema, wanashika maneno makuu yafuatayo, kwamba unapojipamba kwamba unafanya kazi bure tu, na kwamba wapenzi wako wanakudharau. Na je, utakapotekwa, siku utakapotekwa utafanyaje? Kama ni kweli haya mapambo yatakusaidia? Kwa hiyo wanaona kwamba hakuna siku mapambo yatakuwa msaada kwako. Hakuna siku mapambo utaweza kuyategemea. Kwa hiyo wanatafsiri kifungu hiki kwamba unapojipamba unafanya kazi ule tu. Unapojipamba kwa mapambo ya dhahabu unapoteza fedha zako tu. Kwamba ujapojitia wanja machoni unajifanya kuwa mzuri bure tu. Kwa hiyo kwa mstari huu na kwa maelezo haya wanaona hata nabii Yeremia anawaambia taifa la Israeli
waachane na mapambo. Na kwa sababu hiyo basi wanaona huu ni moja ya mstari unaokataza mapambo. Basi tuone watu wa kundi B wanasemaje kwa habari ya ujumbe huu wa nabii Yeremia kwa binti Yerusalemu. Ni vizuri tumkumbuke nabii Yeremia ni nabii aliyefanya kazi pamoja na manabii wengine. Hakufanya kazi peke yake. Wakati anafanya kazi ndio wakati nabii Sefania pia aliitwa kufanya huduma. Nabii Nahum pia naye alikuwa ameshaanza huduma. Na ndipo nabii Yeremia na yeye anaitwa anaanza kufanya huduma. Lakini ndio majira nabii Habakuki aliitwa kufanya huduma. Na ndio majira nabii Daniel alikuwa ameanza kufanya huduma. Lakini pia ndio majira nabii Ezekiel alifanya huduma. Hao wote walifanya kipindi kimoja. Hasa Yeremia alianza mwaka wa 626 kabla ya Kristo hadi 586 wakati hekalu la Yerusalemu ilipoharibiwa kabisa na mji wa Yerusalemu ulipoharibiwa kabisa. Na unaona kesi ambayo nabii Yeremia anashughulika nayo kwa habari ya taifa la Israeli haikuwa kesi ya mapambo, haikuwa kesi ya kujipaka wanja, haikuwa kesi ya kujipamba kwa dhahabu. Ilikuwa ni kesi mbaya sana, kama ambavyo tumekwisha kujieleza katika madarasa yaliyopita. Walikuwa na kesi ya ibada za miungu, walikuwa na kesi za upagani, walikuwa na kesi za kumwacha Mungu Jehova na kufuata ibada zingine na kufuata kanuni zingine, na Mungu akaona wamemwacha na Mungu anashughulika nao. Kwa nabii Yeremia anakuja na habari na ujumbe wa hukumu kwa taifa la Israeli. Anakuja na habari za misiba katika Israeli. Anakuja na habari za vilio vingi katika taifa la Israeli, kwa sababu wameliacha kusudi la Mungu, wameacha kumtegemea Mungu, wameacha kuwasikiliza manabii wa Bwana. Kwa hiyo anawaambia kuna vilio vingi katika taifa la Israeli. Hivyo nabii Yeremia anazuiliwa vitu vingi kuvifanya ambavyo ni halali katika maisha yake kama sehemu ya unabii wake kwa taifa la Israeli. Anazuiliwa asioe, kwamba kwani uoe wakati watu wanaenda kufiwa na wake zao. Nabii Yeremia anazuiliwa asiwe na watoto. Iwe ni sehemu ya unabii wake kwa taifa la Israeli, kwa sababu familia nyingi zinaenda kupoteza watoto wao. Nabii Yeremia anazuiliwa asiende kwenye misiba, asiende kwenye sherehe mbalimbali. Na wakimuuliza, iwe ni sehemu ya unabii wake kwao kwamba sherehe zao zinaenda kugeuka kuwa misiba, na karibia kila nyumba itakuwa na msiba, na hakuna mtu atakayekuwa na nafasi ya kwenda kwenye msiba wa jirani yake, sababu kwake kwenyewe kuna msiba. Kwa hiyo ni nabii ambaye alifanya huduma katika mazingira magumu sana. Ni nabii ambaye alichukiwa sana. Ni nabii ambaye anajulikana kama nabii wa maombolezo. Ni nabii ambaye alikuwa na maisha ya huzuni. Ni nabii ambaye alikutana na upinzani mwingi sana. Ni nabii ambaye mara kadhaa alipigwa na mara kadhaa alifungwa kwa minyororo na mikatare. Ni nabii ambaye wakati mwingine alitupwa katika majera ya hatari sana. Alitupwa katika vifungo vigumu sana. Alitupwa katika mashimo marefu yenye matope na maji. Ni nabii ambaye alitelekezwa kwenye mashimo yenye matope bila chakula wakati mwingine, na akaachwa humo kwenye matope mpaka miguu inaanza kuoza. Ni nabii ambaye wakati mwingine Mungu alikuwa anaingilia kati akiwa kwenye hatua za mwishoni alipoteza uhai wake. Nabii huyu anatangaza ole kwa taifa la Israeli. Nabii mwenye masikitiko mengi sana. Na ukianza kusoma huu mstari wa 23 hadi 31 ndipo unaweza ukaona ni kitu gani anakizungumza katika mstari huu wa 30.
Kwa hiyo watu wa kundi B wanasema ni vizuri mtu aanze kusoma hii sura nzima ya Yeremia sura ya 4 kuanzia mstari wa kwanza, aone ni kitu gani ambacho Yeremia anazungumza. Yeremia anatangaza kwamba kuna uvamizi mkubwa unakuja kuikabili taifa la Israeli. Yeremia anaonesha ni jinsi gani ambavyo watu wanaukimbia mji. Yeremia anaonesha ni jinsi gani mji umejaa maiti. Yeremia anaonesha ni jinsi gani nyumba au majengo hayana watu. Yeremia anaonesha ni jinsi gani hata washika upinde wanakimbia vichakani. Yeremia anaonesha kwamba ni jinsi gani mji umejaa vilio vya utungu na uchungu mkubwa. Katika mstari wa 31 anafananisha vile vilio kama mwanamke anayejifungua mtoto wake wa kwanza. Anafananisha vilio vile kama mtu ambaye anavuta pumzi ya mwisho, akitweta kutafuta pumzi ya mwisho akiwa mbele ya wauaji. Anaona mambo ambayo taifa la Israeli hawaoni. Na mojawapo ya kitu kilichomwongezea huzuni Yeremia ni upofu wa taifa la Israeli. Anaona misiba wasioiona, anaona vilio wasivyoviona, anasikia vilio wasivyovisikia, anaona picha na uharibifu wa Yerusalemu na hekalu lake ambavyo wengine hawavioni. Anatamani kama angewazima macho yake aweze kuona, labda wangeweza kumwelewa Yeremia. Kwa hiyo wakati hatari inazidi kukaribia ule mji wa Yerusalemu, watu wa Yerusalemu maisha yao yalikuwa ya kawaida tu. Watu wanazidi kuoa, watu wanaolewa. Kwa hiyo sherehe kwenda mbele. Watu wanalima, watu wanajenga majengo yao. Lakini Yeremia haoni kwamba wanaenda kuyaishi kwenye majengo. Na mengine wanaenda kuyaacha yamebomolewa. Watu wanalima na kupanda mashamba yao. Yeremia anaona kabisa kwamba hawaendi kunufaika na mashamba wanayoyalima. Lakini anawaona wakiwa wanauliwa, anaona mabaki wakipelekwa utumwani Babeli. Na anajiuliza ni nini kitawasaidia hawa watu? Ndio maana huu mstari wa 30 anasema utakapotekwa. Na wewe utakapotekwa utafanyaje? Anaonesha kuna kutekwa hawa watu. Nini kitakusaidia? Hizi nguo zitakusaidia? Haya mashamba yatakusaidia? Haya mapambo ya dhahabu yatakusaidia? Je, wanja unaopaka machoni yatakusaidia? Hakuna itakachoweza kukusaidia wakati wa kutekwa. Na hapa hamaanishi kwamba dhahabu imekuwa ni dhambi, na wala hamaanishi kwamba wanja umekuwa ni dhambi, ila anaonesha ukali wa mateso ya watu wa Mungu unaowakabili ni mkubwa sana, na kwamba hakuna kitakachoweza kuwasaidia. Sasa utaona hawa watu wa kundi A wanapotumia mstari huu kama moja ya katazo la mapambo, hawautendei haki huu mstari, na bado watadokoa baadhi ya maneno kwenye mstari huo na mengine watayaacha. Wanayaacha. Unaona, Yeremia haanzi na kupaka wanja wala haanzi na kujipamba kwa dhahabu. Anaanza na pambo la kwanza. Anasema ujapojivika mavazi mekundu. Ujapojivika mavazi mekundu. Je, hawa watu wanaosema kwamba kifungu hiki kinakataza mapambo, je, ni kweli Yeremia anamaanisha kuvaa mavazi mekundu ni dhambi? Je, Yeremia anasema watu wa Mungu wavae nguo za rangi gani? Kwamba basi tuvae nguo za blue, kijani, ila ukiwa na nguo nyekundu au na rangi nyekundu isivaliwe? Sababu ukitafsiri literally kama ambavyo umeamua kutafsiri kwamba wanapaka wanja, wanajipamba kwa dhahabu,
Kwa hiyo Mungu anaamua kuadhibu. Kwa hiyo je, mavazi ya rangi nyekundu je? Sababu haya yote ni sehemu ya yale ambayo Yeremia anashughulika nayo. Lakini Yeremia anaonyesha uwazi kwamba mavazi ya rangi nyekundu kwa kweli yalikuwa ni moja mavazi ya heshima, mavazi mavazi ambayo yanapendeza, mavazi yalikuwa ya staha, mavazi ya gharama wakati huo. Ni sawa na mavazi yalikuwa ya rangi ya zambarau, mavazi yalikuwa na rangi ya samawi, mavazi ya urujuani, mavazi ya kitani safi nyeupe. Biblia inayataja kwa rangi yale mavazi ambayo yalionekana ni mavazi ya kisasa wakati ule, mavazi ya kifahari wakati ule. Na Ezekiel anaongeza mavazi ya hariri safi na kazi ya taraza safi. Kwa hiyo yalikuwa ni mavazi mazuri ambayo watu walikuwa wenye uwezo na wenye nafasi ya kuyavaa walikuwa wanayavaa, na wala haoneshi kwamba hayo mavazi yalikuwa ni najisi au ni vibaya kuyavaa. Ila Yeremia anawaonyesha kwamba wakati watakapotekwa, na anaonyesha majilio ya kutekwa kwao na mfalme Nebukadreza wa Babeli. Na kweli aliuteka ule mji, aliushambulia na aliwaangamiza sana. Waliuawa wengi sana, na waliobaki baadhi walipelekwa mateka kama kina Danieli na wenzake watatu wakapeleka utumwani. Lakini baadaye tena aliwateka, alikuja kuvamia tena ule mji, ukapigwa sana, akapeleka mateka zaidi ya 10,000. Wakati huu wa pili ndio wakati na nabii Ezekiel naye alitekwa akapelekwa Babeli, akaendelea kutoa unabii kwa Babeli. Na huku na kina Danieli washakuwa wenyeji kule, watumwa wa siku nyingi, wakiendelea kutoa unabii kwa habari ya taifa lao na mataifa mengine pia. Wakati huu nabii Yeremia yeye hakutekwa, alibaki pamoja na mabaki wa Yerusalemu, akizidi kutoa usia kwa mabaki ya Yerusalemu, jamani na ninyi pia hampo salama. Mabaki wakazidi kuhisi kwamba mapatano walioyafanya na mfalme wa Babeli kwamba wako salama, lakini hawakuwa salama. Yeremia anawakumbusha, mtakapotekwa mtafanyaje? Huo ndio kweli. Watu wa taifa lolote wanapokuwa katika vita au wanapoangukia katika mikono ya maadui zao, mavazi yao, mapambo yao hayawezi kuwasaidia. Uzuri wa majengo yao, uzuri wa mji wao hauwezi kuwasaidia. Fahari yao haiwezi kuwasaidia. Inabaki ni neema ya Mungu tu kwa mabaki. Inabaki ni neema ya Mungu tu ya kuwanusuru katika mikono ya maadui zao. Na hicho ndicho Yeremia anachokizungumza, kwamba haitategemea mmevaa mavazi ya aina gani, yawe ni mekundu, yawe ni kwa dhahabu, mmepaka wanja machoni penu, hakuna kitakachoweza kuwasaidia wakati wa kutekwa kwenu. Na wala hazungumzi kwamba hayo mapambo ni dhambi, wala hasemi ya mapambo hayaruhusiwi. Hivyo ndugu zangu, tunapozidi kutafakari maneno haya, tukumbuke kwamba ule mstari wa 31, Yeremia anasikia sauti ya vilio vingi sana. Yeremia anaona msiba mkubwa sana unaowakabili. Na kweli ule msiba uliwakabili taifa la Israeli, na waliuawa wengi. Vijana wa kiume kwa kike waliuawa wengi. Mji wa Yerusalemu uliharibiwa kabisa, na hekalu la Bwana liliharibiwa kabisa. Vitu vyao vizuri na vitu ambavyo walivitegemea kama sehemu ya heshima yao viliharibiwa kabisa. Hakuna aliyebaki salama. Hivyo basi, tunapotafakari mstari huu, haupo kuzuia mapambo, upo kutangaza hali ya hatari kwa taifa la Israeli, majilio mabaya yanayowakabili, yakielezwa na nabii wa maombolezo, yakielezwa na nabii wa masikitiko, nabii aliyejaa huzuni nyingi, nabii ambaye alikutana na upinzani. Hivyo basi, ni imani yangu kwamba tumeweza kupata picha ya kifungu hiki, kwamba Yeremia hakatazi watu kuvaa mavazi mekundu,
wala Yeremia hakatazi watu kujipamba kwa dhahabu, wala Yeremia hakatazi watu kupaka wanja machoni. Lakini anaonesha wazi kwamba wakati wa mateso, wakati wa kufarakana na Mungu, vitu hivyo haviwezi kuwasaidia. Na ndivyo tulivyoweza kuona tafakari ya pamoja wakati tunasoma kitabu cha Isaya sura ya 3 mstari ule wa 16 hadi 24. Ndivyo tulivyoweza kuona pia wakati tunachambua mstari ule wa Hosea sura ya 2 mstari wa 10. Lakini ndivyo pia tulivyoweza kutafsiri na kuona picha kamili wakati tunatafsiri kitabu cha Petro wa kwanza 3 mstari wa 3. Ndivyo tulivyoweza kuona wakati tunatafsiri Timotheo wa kwanza sura ya 2 mstari wa 9. Na ndivyo tulivyoweza kuona wakati tunatafsiri Mathayo sura ya 5 mstari wa 36. Lakini ndivyo tulivyoweza kuona wakati tunatafsiri Warumi sura ya 9 mstari wa 20. Na ndivyo tulivyoweza kuona wakati tunatafsiri kitabu kile cha Wafalme wa kwanza sura ya 9 na ule mstari wa 30 hadi 33. Kwa hiyo na maandiko mengine kadha wa kadha, kitabu kile cha Mwanzo sura ya 35 mstari wa kwanza hadi 5, kile kitabu cha Kutoka ile 33 na 34. Pia tuliweza kuona picha ni nini Mungu anazungumza kuhusu mapambo, lakini na kesi ya Mungu na taifa la Israeli. Baada ya kusema haya, ni kupatia nafasi ya kuwa na Black wakati tukijiandaa tena na darasa sehemu ya 10, uchambuzi wa kifungu kingine tena kitakachofuata baada ya hiki. Asante sana kwa kusikiliza. Karibu kwa maswali. Usisahau kucomment, usisahau kushare na usisahau kusubscribe kwenye channel yetu. Na karibu pia utusapoti ili tuweze kupata vifaa vizuri kwa ajili ya kuandalia vipindi vyetu. Na Mungu akubariki. Unaweza kuwasiliana nasi kwa namba ya simu inayoonekana hapo chini, au kama moyoni unaweza kututajia ni 0767950038. Na Mungu akubariki.